Karibu mpenda mfuatiliaji katika channel yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ya kisasa zaidi yenye muonekano mzuri wa kisasa na unaovutia kama ambavyo unaweza kuiona hapo katika picha yetu hiyo. Ramani yetu ina jumla ya vyumba vinne ambapo chumba kimoja ni master na vyumba vitatu ni single bedrooms. Na pia ina sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store. Kwanza kabisa naomba ni kuweke wazi, ni kueleweshe kwa maana ya tofauti kati ya master bedroom na single bedrooms ambazo zimehusishwa katika ramani yetu. Kama ambavyo unatizama hapo katika ramani yetu hiyo, hii hapa, nyumba yetu ina jumla ya vyumba vinne, chumba kimoja ni master bedroom na vyumba vitatu ni single bedroom. Katika ramani yetu hii, master bedroom ni chumba kikubwa chenye nafasi ya kutosha zaidi, ambacho kina sehemu ya kulala au ile picha ya kulala ambayo unaweza kuweka vitu vingine vingi. Unaweza kuweka kitanda, ukaweka sofa na TV na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinatakiwa kukaa katika master bedroom. Lakini pia master bedroom yetu mkono wake wa kulia ina dressing room and walking. Hii ni dressing room ambapo mtu utaenda kuvaa nguo zako sehemu tofauti na unapolala. Utahifadhi nguo zako sehemu tofauti ambapo wewe unalala. Lakini pia kuna choo ambacho kipo ndani ya master hiyo. Na lakini pia vyumba vyetu single ni vyumba ambavyo havina choo ndani na havina chumba kwa ajili ya kubadilishia nguo, lakini ni vyumba vyenye nafasi ya kutosha kiasi unaweza kuweka kitanda, lakini pia unaweza kuweka kabati lako la nguo ndani humo humo. Pia ramani yetu hii ina choo cha public ambacho kiko karibu sana na vyumba vyetu hivyo vitatu. Lakini pia ramani yetu hii ina jiko, dining pamoja na store. Vitu vitatu ambavyo vinatakiwa kuwasiliana na kuwa karibu vimewekwa kwa ukaribu zaidi kwa sababu wahusika wanaoshughulika na masuala ya chakula wanahitaji huduma ya jiko, wanahitaji huduma ya store na dining, lakini pia sebuleni. Mtu aweze kuingia dining kupitia kupitia jikoni, kwa maana mtu anaweza akatoa chakula jikoni akapeleka dining, lakini pia mtu anaweza akatoa akatoa vifaa store kwa ajili ya mapishi, akatoa chakula store kwa ajili ya kukiandaa kwa ajili ya chakula. Kwa maana hivi vitu vitatu ni vitu ambavyo vina connection kubwa sana na vinatakiwa viwe karibu, viwe vinawasiliana kwa kiwango kikubwa sana. Ramani yetu hii ina upana wa mita 17.3 na urefu wa mita 12.7. Unaweza kugundua ni namna gani nyumba yetu hii ni nyembamba, lakini ni pana ila ni nyembamba. Sio ndefu sana kwa sababu ina jumla ya mita 12.7 kwa urefu, lakini upana ndio mita 17.3. Jengo letu hili unaweza ukalijenga kwenye kiwanja, kuanzia kiwanja chenye square mita chenye upana wa mita 20 na urefu wa mita 17. Naposema pamoja na kwamba jengo lina upana wa urefu wa mita 12, tunaweza kujenga kwenye ujengo ule kiwanja chenye urefu wa mita 17 kwa sababu katika ujenzi huwa kuna maeneo ya reserve ili uweze kuhakikisha kwamba jengo letu hili linakuwa linakidhi vigezo na unaweza ukapata kibali cha ujenzi muda wowote ambao utakuwa wewe unakihitaji. Kwa maana hiyo kiwanja chenye upana wa mita 20 na urefu wa mita 18 kinatosha kabisa kuweza kujenga jengo hili. Lakini pia unaweza ukawa na kiwanja zaidi ya hapo, pia kinafaa kwa sababu nafasi inapokuwa kubwa pale ambapo nyumba inakuwa imejengwa, nafasi ikibakia nafasi kubwa pengine inaleta muonekano mzuri, lakini pia inawapa uhuru zaidi watumiaji wa nyumba hiyo kwa sababu eneo likiwa dogo nalo pia linawabana watumiaji wa nyumba hiyo. Kwa maana hiyo ramani yetu hii kama ambavyo umeweza kujiona ni ramani ya kisasa zaidi, ramani ya kileo, ramani ambayo imedesigniwa kisasa, lakini pia ramani imetumia material ya kawaida sana ambayo sio ghali sana na material yanapatikana kokote kama ambavyo unaweza kutizama katika picha za jengo hili, jengo letu la kisasa. Picha hizi ni picha za muonekano wa 3D kama hapo unaweza kuliona jengo letu hili katika kila upande. Picha hizi zinaonyesha jengo letu hili kila upande, kila kona ya nyumba yetu hii. Kama ambavyo unaweza kuona jengo letu hili linavutia kweli kweli na ni zuri la kisasa lenye mvuto. Kwa ramani zingine nyingi usiache kutufollow katika mtandao wa kijamii, tunatumia jina la Makazi Mpanda. Ukienda pale kwenye search
Ukisearch makazi Mpanda basi utatupata kirahisi sana na unaweza kuona kazi zetu kwa urahisi mno. Lakini pia usiache kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi ambazo tunakuwa tukiziweka mitandaoni karibu kila siku. Kila siku tuna uhakika wa kuweka karibu kazi nne. Sasa hapo unapokuwa umesubscribe basi utakuwa unafikiwa na kazi zetu moja kwa moja. Lakini pia mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa maana Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Kote huko tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Makazi Mpanda. Ukiandika tu Makazi Mpanda katika mtandao wako wa kijamii lazima utatupata. Lakini pia namba yetu ya simu ni hiyo hapo inayopita hapo. Kama unavyoweza kujiona kwenye screen hapo ni 0758-260-1690. 0758-260-1690. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.